Taarifa kubwa ni mara baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Mugwe Lissu kuweza kutoa ujumbe na taarifa ambayo nafikiri akiwa kutoka gerezani, na nafikiri ili mali kuokoa muda zaidi na kuokoa wakati, nafikiri nitaizungumza kwa ufupi zaidi katika swala ambalo linaloendelea sasa hivi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kuzuiwa kwa majengo yao kuweza kutumika katika harakati za kisiasa, na katika swala ambalo yeye kama mwenyekiti ambaye yuko gerezani lakini still ameonekana kuwa na moyo wa ziada, na ukiwa ni ujumbe ambao akiamini kwamba endapo pia ikawa ndo siku ya mwisho kwake katika maisha, lakini bado ameendelea kutoa ujumbe na kuwapa nguvu wanachadema wote, kwa sababu anaamini kabisa kwamba kwa viongozi waliobakia wakiwemo wakina John Heche, John Mnyika, lakini pia na viongozi kama kina Godbless Lema wana uwezo wa kuendelea kupambana katika mikutano tofauti tofauti, lakini pia kuendelea na harakati za kisiasa na harakati ya no reform no election kwa kupitia pia sehemu tofauti tofauti, huku wakiamini kabisa kwamba Chadema ni wanachama, Chadema sio majengo, licha kwamba alizungumza kwamba majengo pia yana faida yake na yana nafasi yake. Yani kitendo cha Chadema kuendelea kuwa na majengo lakini pia na harakati zao kuweza kufanyika, ama kama kuna vikao vyao vya siri kuweza kufanyika, manake kulikuwa na nafasi kubwa kabisa ya wao kuendelea kupata nguvu, lakini ameweza kuweka imani kwamba Chadema sio majengo, Chadema sio nyumba, Chadema ni wao kama wanachama. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kupeana nguvu, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba harakati zinaendelea za no reform no election. Kwa hiyo ikatokea kwamba Tundu Antipas Mugwe Lissu amepoteza maisha, na kwa kuwa yeye ni binadamu na hakuna anayejua kesho yake, kwa hiyo ni swala ambalo yeye ameamini kabisa kama ni ujumbe utakaofikia serikali, lakini pia na ujumbe ambao Chadema wataweza kupata kwa kuweza kufikiwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni John Heche. Sasa nafikiri ni swala ambalo watu wengi sana wameendelea kumshangaa sana Lissu, kwa sababu ni mtu ambaye yuko gerezani, lakini yeye ndo amekuwa ndo mtu anayewamotivate sana Chadema. Yani unaweza ukasema kabisa kwamba ukikutana na Tundu Lissu basi wewe ndo unaweza ukawa unamuonea huruma, lakini yeye si ajabu yeye ndo akawa anakuonea huruma, lakini yeye moyo wake umekuwa ni moyo wa ajabu, na ni mtu ambaye kiuhalisia yani ni mtu ambaye ana ujasiri wa kupita kiasi, na ndio maana amekuwa akiwapa sana moyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kuzidi kuambia wasikate tamaa na waendelee kupambana na chama chao cha Chadema ambacho kwa sasa kiko katika miliki ya makamu mwenyekiti John Heche. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatboy Media.